Bwana ukimzungumzia mzee Abduli ambaye anafahamika kama babake Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani? Yaani kifupi ni mtu ambaye ni mtu wa watu sana, kwa sababu mzee Abduli ni mtu wa watu. Kwanza anaweza akakaa, yaani kwanza ukikaa naye unapata vitu vingi sana kwa mzee Abduli, kwa sababu ni ana watu wengi sana. Okay. Mm. Kwa watu ambao waliokuwa hawafahamu au mpaka leo bado wako kwenye utata. Mzee Abduli ana mahusiano ya karibu na Diamond Platnumz au hawana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na mzee Abduli? Sasa mzee Abduli yupo karibu sana na Diamond, lakini sio kivile sana, kwa sababu Diamond mwenyewe kashashinikizwa na mama yake kwamba da sio mwanangu na nini na nini. Basi mzee Abduli ni mtu wa shida, tabu nini nini na nini. Hapa katikati kidogo nimemsaidia hapa. Okay. Umeweza kuona kuna nyimbo yake hii mpya hii ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan kwenye peji nyingi za udaku za Instagram. Wanamposti, inaitwaje hii? Hii nyimbo yake inasema kwamba da nimekosa mwana, nimekosa mama. Da, hiyo nyimbo yani ni kali sana. Mimi mwenyewe ndo nilimsupport na nikamwona mzee Abduli anapata shida na nini, nikamtoa, nikaja naye, nikamfanyia vitu vyote, na mimi ndo meneja wake mpaka sasa hivi yani. Okay, kwa hiyo unataka kusema kwamba ile video na audio wewe ndio umesimamia? Yani ile nimesimamia mimi mwenyewe full. Yani vitu vyote unavyoona mule ndani nimesimamia mimi mwenyewe vyote. Yani hamna kitu nilichokosa kusimamia. Nimempa support kwa sababu mzee anajua. Alafu kingine anachokifanya anajielewa. Na watu wengi sana wanamuelewa mzee Abduli kupita vilivyo. Kwanza ana watu wengi, na mimi ndio maana nikaona bora nimsupport kwa hilo yani. Okay, mwisho wa ile nyimbo tumeweza kusikia kwamba akasema baba Diamond Platnumz OG hapa. Sasa bado anatumia ile slogan ya Diamond Platnumz. Je, na wakati mzee Abduli alishawahi kumwambia Diamond asitumie jina lake, yani Nasibu Abduli, akitumia ataweza kumfunga, ila tumeweza kuona kwenye hii nyimbo yeye katumia slogan ya Diamond, baba Diamond Platnumz OG. Sasa kwa swala hilo wewe unalitazamaje, ikiwa wewe ni meneja, hamwezi mkapata shutuma yote kwa kutumia jina la mtu? Yani kwa kifupi hatuwezi kupata kitu chochote. Tuliona tu kwamba tukiweka idea hii inaweza ikavutia kwa watu, na watu pia wakaielewa na wakadisi kwamba kusema da kwa Diamond tena babake ndio mbona mzee karudia kusema hivi na nini. Kwa hiyo yani tulichukua kwa sababu mantiki ya watu wengi, jinsi watu waielewe, na watu waelewe, na watu wasielewe vibaya, pengine Diamond katukana, pengine sijui na nini, lakini Diamond ni mtu pamoja na mzee Abduli. Okay. Ikiwa wewe ni meneja, ile nyimbo kuanzia audio hadi video uliweza kugaramia shilingi ngapi mpaka inakuja inatoka mpaka hivyo imekamilika kila kitu? Ni hela ndefu sana. Na ndo maana sipendi sana kuelezea mengi. Kuna interview tutafanya hapo mbele ya safari na mzee Abduli, itakuwepo pamoja na mimi. Itakuwa na mambo mengi sana hiyo siku, itaelezewa vitu vingi sana. Okay, hebu wadodosee, watu wanataka kutambua video imegharimu budget ya shilingi ngapi?